mmekuwa kwa power mwaka moja. Na wananchi wanaumia. Najua wa Magata pahali ako hata wewe analilia sisi wananchi hapa. Mjue wananchi wanaumia. Na kama hamutarekebisha hii msafara, usicheza na wananchi. Usicheza na wananchi. Hiyo si onyo. It is the truth. Munafikiri sisi ni kama panya. Sisi si panya. Sisi si panya ya kukanyaga. Sisi ni wa binadamu. Sisi ni wanabinadamu. Na muwezi kila siku munaamuka, munatumiza, munalete ushuru, munalete sijui nini. Na Kwanza ni watu wa hapa ambao wanaumia zaidi. Kweli ama si kweli? Ni watu wa hapa wanaumia zaidi. Na watu wa hapa ndio waliweka nini? Kweli ama si kweli? Kama si nini, wangekuwa hapo? Halafu wanakuja kumchezea. Hakuna kitu kama hiyo. Na mjue hii ni Januari. January 2024. Mumepatiwa the truth. Muko na miezi tatu namna hii. Kama hamutabadilisha hii mwenendo, miezi tatu.